gani kwanza. All right, yes. Utatapatapa, utachanganya changanya, utadanganya watu, because hujachagua ni huduma gani. All right. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni kwamba kuchagua huduma ya sawa. All right. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa uwezo na nguvu na mamlaka yako ambayo tunaona akifanya kazi miongoni mwetu. Kwamba neno lako la kweli ulivyosema kutuhusu lazima itimie. Na sasa tunasema ni asante kwa kutimiza yale yote ambayo umetuahidi kutimiza. Wakati huu Bwana, tunaomba tunapozungumzia neno lako, utufungulie mioyo yetu na akili na mawazo yetu, tuweze kulipata kwa njia ya sawa, ili nasi tuwe vyombo sawa vya kupeleka habari sawa. Na nikatika jina la Kristo Bwana kwamba tuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa nimesema leo tutazungumzia habari ya kuchagua huduma iliyo sawa. Alright? Nasema huduma, unajua huduma tunayo, lazima uwe na huduma ya ushuhuda. Alright? Tunashuhudia. Si ndio? Kuna jambo ambalo tunajua, tunalielewa na kulifahamu na tunashuhudia bila uoga. Amen. Sababu tuna hakika nayo. All right. Amen. Na tunasema kwa ushuhuda wa kweli ambao ni wa pekee, ambao hauna tashwishi, ni habari njema za Bwana Yesu Kristo. Amen. Huo ni ushuhuda ambao ukiutoa, ukishuhudia watu na uwaambie mimi na hakika, una hakika manake ni kweli na ni amina. Nasema kwamba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo au habari njema ya Bwana Yesu Kristo kuhusu agano jipya. Alright? Kuhusu agano tulionao, agano jipya. Huo ndio ushuhuda tatiana. Kwamba kuna agano jipya na kuna habari njema za Bwana Yesu Kristo. Amen. Na huo utakuwa ndio ushuhuda wetu. Hatutabeba ushuhuda mwingine, ni huo peke yake. Hata kama tumefanyiwa nini, tunasema tumefanyiwa sababu hilo ni agano jipya. Haleluya. Tumefanyiwa kwa sababu hizo ni habari njema ambazo Kristo alituletea. Tuko hapa kwa sababu tunaamini na kuamini mioyo yetu kwamba agano jipya ndio ile huduma ambayo tumepewa. Bwana asifiwe sana. Wako kwa kubali kwamba agano jipya ndio huduma yetu. Bwana asifiwe. Hatuna kwa sababu gani? Kwa sababu, kwa hivyo huduma hii haiwezi kufanya kazi ukiichanganya. Ukichanganya basi wewe ushapotea. Sababu unachukua wewe, unachukua mvinyo mpya na kuutia kwenye chupa za zamani. Kwanza tufahamu hivi. Kuna chupa za zamani, kuna chupa mpya. Kuna mvinyo mpya na mvinyo wa zamani. Chupa za zamani zitapokea mvinyo wa zamani na zikae na hakuna shida sisi. Alright? Nasi tukiwa chupa mpya tunapokea mvinyo mpya. Hatutachanganya mvinyo mpya kidogo, wa zamani kidogo, si chupa mpya kidogo, chupa ya zamani. Wewe uko hapa, wewe nusu ni chupa mpya, nusu chupa ya zamani. Anapotaka wewe nusu wewe, itachanganyikana. Ikichanganyikana ile mpya itachukua mamlaka. Yes. Na itapasua chupa. Yes. Utakuwa hauna uhai ndani yake. Yes. Lazima useme mimi ni chupa mpya. Yes. Na ukiwa chupa mpya ukipewa mvinyo wa zamani utapasuka. Yes. Yes. Utakufa. Haleluya. Yes. Lakini ukiwa mvinyo mpya uhai ndani yako unapatikana. Yes. Sababu hiyo ndio umewekewa. Yes. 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 Kwa hivyo tazameni. Agano la Kale mpaka leo, ili ukisoma kitabu cha Korintho 3:15 nasema mpaka leo Musa anaposomwa, right, bado kumebaki pazia ndani ya mioyo. Alright. Yaani ndani ya mioyo, sisemi ndani pazia ndani ya macho, ndani ya moyo. Na hapo ndio maana palipo na maana kabisa maishani. Ikiwa kuna baki pazia ndani ya moyo, moyo wako hauwezi kuona. Mambo haya hatuyaoni kwa macho, tunayaona kwa moyo. Amen. Alright.
Lazima basi moyo wako, macho ya moyo wako yao yanaona bila pazia. Tizameni Israeli, Romans 9:31. Nasema Israeli ambao ilifuata hiyo sheria, wakisema ni sheria ya utaua au sheria ya haki, mpaka leo hawajapokea hiyo sheria ya haki. Imewashinda. Sababu kitizama yale yote walioahidiwa, ingawaje natimia wao wenyewe. Wameahidiwa ndio nchi wamepata, lakini uzima wanao. Kwa hiyo ni muhimu sana tutambue kwamba habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo, hizo ndizo ushuhuda tulionao, na hiyo ndio habari tutapeana na tutaamini agano jipya. Haleluya. Hatuna njia mbili, hatutafanya chochote kingine, hapo tutakwama hapo. Kwa hivyo ikiwa wewe umekubali kwamba tutakuwa pamoja na tujifunze na tuendelee na tutangaze hizi habari njema, ni hizo habari ambazo tunazungumza, hatutazichanganya. Tutakapoanza kuchanganya tu tutapotea kama vile. Kwa sababu sheria ilipeana na Musa. Alright? Hii sheria ilipeana na Musa, watu walishindwa kutimiza. Musa mwenyewe hakuweza kutimiza. Ndio maana hakufika nchi ya ahadi. Ilibidi abebwe akiwa tayari amekufa. Alright? Katika mwili. Ni roho yake tu iliyopelekwa nchi ya ahadi. Yeye mwenyewe kufuata sheria hakuweza kutimiza zote. Kwa sababu mambo fulani ambayo aliambiwa na hakuyafanya, au akafanya kivingine. Aliambiwa mara ya kwanza, aliambiwa piga jiwe maji yatoke. Alipoambiwa mara ya pili ongea na jiwe, yeye katika hali yake amezoea kupiga, akapiga. Au sasa mimi nimekuambia ongea. Hapo sasa ikawa sheria imemshinda. Lakini haikuwa kwa makosa. Ili Mungu aoneshe kwamba bado anampenda Musa, alimpeleka nchi ya ahadi vile vile, ingawaje sheria ilimshinda. Ilikuwaje Musa akaenda huko kama si neema? Ni neema tu ya Mungu ilifanya wakati Yesu alikuwa pale mlimani, wakaona Elijah na Musa, wakasema tuwatengezee hema, unajua mambo yote hayo. Lakini na akasema pia kuna wakati atakuja tena. Hawezi kuwa alikuja sababu alitimiza sheria yote, na Mungu alisema wewe utafika nchi ya ahadi. Ni kwa sababu kuna mahali Musa alikuwa nacho. Alimwamini Mungu hata kama alikosea. Alikosea akiamini. Alifanya mambo na mwili wake na kimakosa. Lakini ukiangalia Musa, imani aliyokuwa na ndani yake, alimwamini Mungu kikamilifu kabisa na moyo wake wote. Kwa hivyo Mungu aliangalia imani, hakuangalia matendo. Amen. Ndio maana Musa akapewa nafasi ya kuingia ambapo ameambiwa hautafika. Kwa hivyo lakini kuna kitu ambacho kimetendeka. Yesu Kristo alipokuja akaona haya mambo ni magumu kwa binadamu. Akaja kama mwanadamu. Akasema ninawaonyesha hii tunaweza kuitimiza, lakini hii hamwezi. Kwa hivyo si kuja kuivunja. Nimekuja kuitimiza. Lakini kwa njia nyingine, njia mpya. Uelewe hii njia mpya. Kwa hivyo mimi nakuja na neema na ukweli. Alright. Ukishika ukweli wangu uamini, neema yangu itakuja juu yako, na hiyo neema ya kutosha. Hizo ndizo habari njema ambazo sisi tumechagua. Tulipochagua huduma, tumechagua huduma hiyo ya habari njema. Si kwamba tunakataa huduma ya agano la kale, hatuikatai, lakini si yetu. Amen. Hatuikatai. Lakini si yetu. Tunataka tuushike ile yetu ambayo tuko nayo, tuitangaze, kila mtu ajue yetu ni gani.
Unaona? Kuna huduma mbili za endelea duniani. Huduma ya agano la kale au ya wajua ile agano la kale lipo. Na agano nisikizeni kwa makini. Agano hujulikana kwa ushuhuda. Alright? Niwaambia testimony ni ushuhuda. Nikushuhudia. Sasa agano la kale hujulikana kwa kushuhudiwa kwake. Na wanaoshuhudia ile agano wanashuhudia kulingana na vile ambavyo Mungu aliwaahidi wao. Sasa wewe ukikuta unashuhudia jambo ambalo hukuahidiwa, wewe ni mpumbavu na ni mjinga na mtu fala kabisa. Ni fala, si kwamba hakuna hilo agano lipo, lakini si lako, hukuagiziwa wewe, hilo sio agano ambalo umepewa. Alafu umeshikilia hilo ndio unalishuhudia, unalishuhudia. Hiyo ni upungufu wa akili. Na umesema watu wangu wanapotea sababu ya kukosa maarifa. Wewe unabaki umepotea tu. Na kuna agano, kuna habari, ushuhuda. Tunashuhudia agano jipya. Alright? Na ile agano jipya tunashuhudia. Mimi sina uoga kulishuhudia, maana inanihusu mimi na litatendeka kwangu na wataliona litatendeka wakati ambao mimi naishi. Hallelujah. Kwa hiyo lazima tuanze kuchukua mwa sasa. Atusikae hapa na mimi na mimi na nia mbili. Kwa hiyo tukae hapa na nia mbili. Lama tuwe na nia moja, kuchague ni upande gani, ni huduma gani utakayochagua na kuiendeleza. Na sijasema hiyo huduma nyingine usichague ukitaka chagua uendelee. Mimi sijakukataa. Lakini tukiwa hapa, utasikia tu ushuhuda kuhusu agano jipya. Sababu ndio ushuhuda wetu tunaoza kutangaza. Wewe unasema pana huyu mbona hafanyi hivyo? Sifanyi na si kwamba sijui. Ushuhuda huo nisha ujua, nisha usikia. Lakini hata nikiutoa sio wangu. Alright? Okay. Na tumeambiwa tutoe ushuhuda ambao tuna hakika nao. Na huo hakika ni ushuhuda wa Yesu Kristo na hakika nao. 100 juu ya 100 sina shaka kama. Alright? Praise the Lord. Kuna wimbo umeimbwa hapa. Lakini wimbo namba 180 na daima utaishi ukitaza tazama ishi sasa kumtazama Yesu amen. Zamani aliongea kupitia kwa manabii akiwaongelea baba zetu. Lakini sasa Mungu hatumii manabii kuongea na sisi. Manabii waliisha na Yohana. Hata manabii wa leo kazi yao ni kurejelea vile Yesu alisema, sababu yeye ndiye mkuu wa wakuu wote. Haleluya. Hakuna unabii mpya utakaokuja isipokuwa ni ufunuo utakaopatikana wa unabii uliotokana na Yesu Kristo. Haleluya. Unajipata pale? Hao vinabii hivi vinatokeza vya kunabii nabii hawajui. Hakuna unabii mpya. Haleluya. Iliyoko ni ufunuo wa unabii uliotolewa na Yesu Kristo. Yaani ufafanuzi. Manabii wa siku hizi ni mafafanuzi. Na kufafanua huku kumepewa watu wengi. Kumepewa mapasta wafafanue. Kumepewa wainjilisti. Alright. Kumepewa walimu, manabii katika umwili huu kuukuza umwili. Lakini wewe ni kuja na nabii mpya. Hakuna. Hiyo ni upuzi na kudanganyana. Unabii ulioko sasa tangu Yohana. Unabii tangu Yohana umebadilika, ni unabii wa kutafsiri na kuendeleza na kufafanua
vile kumfunua Yesu Kristo ili watu wamuone. Kwa hivyo nabii asiyemfunua Yesu Kristo huyo si nabii wa sasa, yeye ni nabii na wakati anaoishi sio wakati wake. Kwa hivyo sasa ina maana gani kufanyia watu mambo ambayo sio yao? Ni mnajua dola. Unajua dola? Dola si pesa. Sasa naenda kuzungumzia habari ya dola. Na hiyo dola mwezi kutumia. Hapa Kenya tunatumia shilingi. Si ndio? Sasa baada ya kuambia sukuma au kuambia unga ni shilingi pesa ngapi unga kwa kilomita? Ha? Pesa ngapi? Shilingi? Mbona mniambie dola moja? Kwa sababu sikia sema dola moja, unasema shilingi 100. Kwa sababu unatumia shilingi hapa kwetu. Ingawa ile dola ziko, zina wenyewe. Na yeye mwenyewe akija dukani na dola yake, paka ibadilishe. Hii ingie kwa shilingi ndio anunue huko. Si ndio? Basi hao pia waliona udabii wa zamani, paka wabadilishe. Haleluya. Wabadilishe utabia zao kama dola ile ukalisha kwa kwenye shilingi, pia nao wabadilike kwa ile hali ambayo tulionayo. Sababu nchi tunayoishi sasa ni nchi ambayo tumekubali ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo. Amen. Oh, Mungu awabariki sana. Nielewa sasa. Ndio sababu tuko hivi. Na lazima kama ile prosti wamesema mimi nazungumza hapa kila sana. Lazima sasa tutoke tukambie watu kwamba kuna habari njema ambayo tunazo, sababu kuna huduma mpya, huduma yenye mambo mapya, huduma ya mambo ya kisasa kumhusu Yesu Kristo, sababu pekee ndio kutazama. Naomba tazameni, huyu ndiye mwenye kushinda vita. Hakuna mwingine anaweza kushindia vita isipokuwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna Old Testament na New Testament. Je, nini mtachagua gani? Haleluya. Mtachagua ushuhuda gani? Mwenye niwaambia testament ni ushuhuda. Ni ushuhuda uliowekwa. Kaweza kuwa umeandikwa au haujaandikwa. Haleluya. Kwamba inashuhudia kwamba jambo hili linafaa kuwa hivi na hivi na hivi. All right? Na kuandika will. Will ni testament. Inaonesha ni ushuhuda kwamba inasema inashuhudia ya kwamba mimi nimepatia fulani hii na hiyo imeandikwa. Zamani hata siku hizi kuna wale ambao hawaandiki, lakini kuna njia inajulikana kwamba mtu akienda watoto wake ndio wanaandika. Si ndio? Na sisi tunazungumziwa habari ya urithi tuliopewa. Amen. Ili mapema ukae ukijua, usidanganywe mtu mwingine akakudanganya na urithi wako. Urithi wako unaujua. Haleluya, sababu ndugu yako mkubwa alikuja akakuelezea urithi tulionao. Praise to God. Ungapa na ipata hiyo. Kwa hivyo uchague sasa, na tumechagua sisi. Sisi tumechagua. Amen. Sisi hapa tumechagua. Tumechagua kwamba ile huduma tutakayoendeleza ni huduma ya kumtangaza Yesu Kristo na habari njema zake, na tutatoa ushuhuda huo kila mahali. Kwa sababu ikiwa sheria ilipewa na Musa, all right, na kukatokea agano na mambo ya kimataifa na kuhusu watu fulani, sababu Musa hakuhusu ulimwengu mzima. Alihusu kikundi fulani peke yake. Lakini Yesu alipokuja, hakuja kwa kikundi fulani peke yake, alikuja kwa ulimwengu mzima. Tazameni yule mwanakondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Hakuja kutoa dhambi za kikundi kimoja, ulimwengu mzima. Na sisi ni sehemu ya ulimwengu. Ah, Bwana sikiliza. Unajua, na alipokuja yeye, alikuja na habari kuna hizi ministry mbili, kuna ministry ya sheria. Unanielewa? Kuna huduma ya sheria. All right. Ambayo kuna Musa. Na kuna huduma nyingine ya neema. Yes, amen. Na kweli. Amen. Huduma ya neema. Na kweli. Tumechagua wenyewe. Sisi tutafuata huduma ya sheria. Ndio?
tunafanya huduma ya sheria, tunafanya huduma gani? Huduma ya neema na kweli. Haleluya. Praise to God. Sisi ndio tumeamua na ututoe hapo. Tangu tuanze wewe tulianza nao. Wanajua hatujatoka hapo na hatutoki sababu hapo ndipo penye uzima. Amen. Mimi sitatoka hapo niende kingine. Nchi tunayo. Nchi ya huo ufalme wa Mungu tumeingizwa. Haleluya. Tuko ndani ya ufalme. Hawezi kuona sababu hapa hawakumuona kwa mfalme. Huyo mfalme hawezi kumuona, lakini sisi tunamuona sababu yuko ndani yetu na yuko pamoja nasi. Haja tuacha. Wanangoja kurudi kwa Yesu Kristo. Sisi tayari tunaye. Christ in us, our hope of glory. Christ in us, our hope of glory. Kwani hapo tumaini letu la utukufu ni sababu tunajua Kristo yuko ndani yetu. Haleluya. Mungu abariki sana. Naomba kumwambia kuja kwake. Atakuja kuhukumu ulimwengu. Utahukumiwa. Lakini angalia, leo hii hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo. Amen. Hivyo sisi hatungojei hukumu. Tushamaliziwa. Hakuna hukumu kwetu. Kwa hivyo tuwezi kungojea Yesu Kristo akuje siku ya hukumu. Tunamkumbatia tuliye naye sasa kwa neema na kweli. Haleluya. Sasa mimi. Jamani, hii huduma ni mbili. Kuna huduma ya divai ya zamani na machupa ya zamani. Na waendelee. Sababu hauumizani. Wako sawa. Chupa ya zamani, divai ya zamani, hauumizani. Lakini wasikia huku changani, wakaya huko basi, wasichangani, wasije kwetu huku, wakakuletea umchanganyiko wao. Sisi tunakuja hapa, sisi ni wahuduma ya divai mpya na chupa mpya. Haleluya. Praise the Lord. Sisi hata wapelekea hiyo ya yao ya zamani, na wao wasitu wasitokoze, watu waache kuendelea na huduma yetu ya divai mpya, chupa mpya. Haleluya. Praise the Lord. Tuwe viumbe vipya ambayo vinaweza kupokea divai mpya. All right. Kwa sababu kisha mkubali Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ndio jambo la kwanza linafanyika. Sababu kiendelea vile ilivyokuwa utapasuka kienge hiyo divai yake. Na mnajua divai ni Roho Mtakatifu. Amen. Ukiepo katika hiyo hali yako ya zamani utapasuka tu. Lakini kwanza jambo la kwanza unapomkubali Kristo unafanywa kuwa kiumbe kipya. Sababu unakuwa chupa mpya. Unaweza kupokea divai mpya. Na sisi hapa hatutamwaga divai ya zamani kwenye chupa mpya zibaribike. Divai mpya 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 mpya. Yaani Roho Mtakatifu katika yule Roho ambaye tunajua ni mmoja, ambaye ndiye Mungu mwenyewe, ambaye alidhihirika ndani ya Yesu Kristo. Hapana miungu mitatu. Mungu mmoja. Haleluya. Mungu wa bariki sana. Naona sasa. Jambo jingine, unajua kuna huduma ya andiko. Huduma ya nini? Ya maandiko. Na kuna huduma ya roho. Alright. Tunapoenda katika maandiko, hatuangalii maandiko yanatuua. Alright. Hata nikisoma Genesis, mimi naona roho wa Mungu ndani. Sioni hayo maandiko ya watu. Au washakwenda. Haleluya. Amen. Ikiwa alisema pale katika hiyo Genesis, all right? Kwamba kutakuwa na uadui. Atengeza uadui. All right? Baina ya uzao wa nyoka. Haleluya. Yes. Na uzao wa huyo ambaye ni uzao wa Yesu Kristo. Basi lazima mchague niko upande gani. Haleluya. Mimi sio uzao wa nyoka. Mimi nimezaliwa mara ya pili katika uzao huu wa Kristo. Haleluya. Ni huko ndiko niliko. Kwa hiyo hatuwezi kupelekana tena na mambo ya kuchanganya changanya hapa. Mimi nikisoma hata kitabu chote huko mnasema kwangu ile agano magano mawili. All right? Ambao tunazizungumzia. Ingawa ilikuwa ni mengi, nafikisha wamtia habari ya magano ilikuwa mengi sana. Na kila agano ilikuwa na ishara yake. Mungu anayokuwa maandiko tukozungumza. Tukua maagano ni mengi na kila agano na ishara yake.
agano na Noah. Alright? Kwamba alikuwa na agano na Mungu. Kwamba hata maliza ulimwengu na maji tena. Ilikuwa ni agano, si ndio? Kwa miaji umekubaliana. Akapewa ishara kaambiwa upinde ndio ishara. Alright? Nasi tukaambiwa kwamba kuna agano letu hili jipya ambao tuna ishara yake. Hallelujah. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass, will pass. Alafu katika akili yako ukidhani lile agano la Musa wewe umekumba. Utachinja mbuzi uanze kupaka kwenye yemu. Utakuwa mjinga sana kikuta leo umechinja kondoo na mbuzi kwa familia mnapaka mdamu. Mlango wenu umepaka damu. Pasoa. Kila pasoa. Nasema yao, hili ni agano la Mungu na sisi. Sasa mbona hamfanyi hivyo? Mbona mnakubali hiyo sio neno? Lakini wengine wanakubaliana nayo. Sisi ndio tukikaa. Sio damu. Hiyo ndio damu ya baraka. Itokayo wapi? Ambaye Yesu Kristo alimwaga. Hiyo ndio damu akiona anapita. So lazima tujue ni agano gani katika hili. Haya maagano mawili ni ya damu. Je, lako ni gani? Basi tufanye nini hivi? Kila Pasaka tuwe tunapaka, tunachinja hapa, tunapaka pale, ndio tupate uzima. Nikianza kufanya mtazama mimi na wazimu, si ndio? Si ndio? Lakini kianza kufanya mwingine, yale mwingine huko mnasema niko sawa? Hapana, agano hili letu ni kwamba damu ya Yesu Kristo yatutosha. Hallelujah. Yeye alikufa mara moja, na katika mara moja yeye akasema imekwisha. Sio kama yule makondoo alikuwa akichinjwa kila mwaka. Yake ni mara moja imekwisha. Hallelujah. Alitubebea, kwa hiyo ule msalaba aliyobeba brother amemwambia, okay? Na pia hapo hapo dhambi zetu zilikuwa pale ndani. Hallelujah. Alipotoka pale msalabani, kilichobaki pale ni dhambi, yeye akaenda kuzimu. Hey, praise to God. Akaenda kuzimu. Na siku ya tatu akafufuka. Praise to God. Kuonyesha kwamba nguvu za ufufuo anazo. Na nguvu zake, nguvu hizo atazitumia kwao. Hallelujah. Hapo ndio tumesimama sisi. Hapo ndio tunasimama, hatutoki. Sisi tumesimama kidete. Alright. Ikiwa hiyo injili hii ya haya mambo tunazungumza hailingani na mawazo yako, tusamehe tu. Utuvumilie. Hebu utuvumilie. Kama vile tunavyovumilia hii kule mkiambia watu habari ya matupotea. Sina wacha hatuingii kwenu kuambia msiweke patupotea. Tunaambia tukiwa nje. Tokeni miongoni mwao muje. Na nyinyi pia kaeni nje mtuambie tokeni miongoni wale waamini Kristo muje. Ya sababu huko nje tuitaje tukiwa nje. Usije hapa ndani ukafanyia siasa zako watu taki. Hapa ukisimama ukienda hiyo habari nikisimama nitazipinga dakika hiyo hiyo kabla hata hujatoka wewe mwenyewe. Kabla hujatoka wewe utakaa hapo utuletee hizo habari zenu. Nisikize nione nataka kupotosha watu kutoka kwenye ile mpango Mungu alipangilia wa ile agano na habari njema za Yesu Kristo. Utatoka. Utoke. Nikasema Mungu akubariki sana, kukaa chini kidogo. Vile brother amesema ni mtu kwa maandiko nianze kuchapa hapo hapo. Sasa sitaki uje ndani kwa Biblia. Tuite huko nje. Tuite waambie tokeni huko kwa habari za Yesu Kristo, mje kwa habari za pata potea. Ukienda umeitiwa huko umekubali, Mungu akubariki. Alright. Lakini kuambie hivi. Pata potea. Huwezi kaa muda mrefu. Hata wale wanacheza mpira kabla uishiwa wakarudi kuangalia mpira bila kuweka bet. Sababu wameishiwa. Wameishiwa. Wameweka bet. Unajua beti ya kwanza pa kudanganya. Upate kitu kidogo. Ujue hapa yaje hivi. Utaweka beti mpaka siku moja kuna kaa hapa naangalia mpira. Ujaweka beti yoyote.
kutoka watatoa watoe watoe mpaka siku moja wakae pale hawatoi tena kisa hana pa kwenda. Tunawaambia iko mahali pa kwenda. Amen. Ndio maana nataka kuambia sasa tokeni miongoni mwao mje kule tuliko upate kupata habari njema za Yesu Kristo. Amen. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo tumechagua. Alright? Nisema tumechagua. Tumechagua huduma. Sema tumechagua huduma. Tumechagua na kutaka atulazimishwa. Tumependa wenyewe kuchagua hii huduma. Yes. Hallelujah. Wacha niwaambie kwa nini tumechagua huduma hii. Sisi katika huduma tulionayo, tunakaa katika huduma ambayo ina ufunuo. Sema huduma yenye ufunuo. Hallelujah. Sio huduma ya kuona mambo yamefunikwa na moyo wetu ati tukisoma bado tuko na pazia. Yetu pazia ilipasuka. Tunaona mpaka tukitizama tunaona kuhani mkuu pale. Si amefunikwa tunasikia sauti ya kengele, hapana. Tumuona kuhani akizungumza. Hallelujah. Na kuhani wetu mkuu ni ule ukuhani wa Melkizedeki, wala sio ule ukuhani wa Kiaruni. Hallelujah. Ukuhani wa Kiaruni siku moja ulitengeza sanamu. Kuna siku kuhani huo baada ya kuona nguvu za Mungu zote kule Misri, walipovuka bahari ya Shamu, ukuhani huo ulikusanya shaba na dhahabu ya kila mtu, wakatengeza sanamu, wakaanza kuiimba na kuisifu na kuitukuza. Ukuhani huo ni double double. Hallelujah. Musa alipotokeza wakabadilika. Sisi tunataka ule ukuhani ambao haubadiliki wa Kimelkizedeki. Ambao tangu mwanzo, hata kabla ya mwanzo na mpaka mwisho ni yeye. Ambao is the same yesterday, today, and forevermore. It never changes. Hallelujah. That is our high priest. That's the priesthood that we are in. Hallelujah. Unaona sasa? Hapo basi huduma ambayo imefunuliwa siri zote, yule ambaye alikuwa amefunikwa haonekani alikuwa ni kuhani. Ile pazia ya patakatifu pa watakatifu ilikuwa ni kuhani anaingia, na hamujui kuhani gani, kwa sababu amuone anaingilia huko nyuma, anavishwa kinga zake huko akihubiri, lakini zikinyamaza kuna kamba ya kumvuta nje. Hizi kuhani wetu walipojaribu kunyamazisha, hakuna kamba ilivuta nje. Wakati walipojaribu kunyamazisha na kifo, siku ya tatu alitoka yeye mwenyewe, hakuvutwa na mtu na hakuvutwa akiwa mauti, alitoka akiwa mzima. Haleluya. Kwa nini basi mtu anatetea kwa ile kwa ukuhani ambao ni ukuhani wa kuwaficha? Mimi nataka ukuhani wa wazi. I am the light. Nione taa. Hallelujah. Baba ameelewa vile sasa. Mungu ni mwema sana. Unajua angalia. Naambiwa hivi. Old Testament nasema. But their minds, akili zao. Mimi nasoma kitabu cha 2 Corinthians. Alright. 3:14. Nasema akili zao. Wakati wakisomewa Agano la Kale, ule Old Testament, zilikuwa zimefanywa ziwe na upofu. Akili imefanywa na upofu. Imagine, akili haioni. Sio macho, akili haioni. Kwa hivyo hawakuelewa. Sababu kama akili haioni hakuna kuelewa pale. Sababu ile upofu ni kwamba huwezi kuona. Kwa hivyo kitu ambacho kimefunikwa. Mpaka leo hii. Wacha hizo siku mpaka leo hii. Hiyo upofu wa akili ambao ndio pazia, alright, unaendelea ikiwa mtasoma au mtachagua huduma ya Agano la Kale. Upofu unaendelea. Unaendelea. Mpaka leo, unaweza mpaka leo. Lakini hili pazia la upofu wa akili, alright, Yesu Kristo amekuja kuiondoa.
kweli hakuja kufuka akili. Our minds have been renewed. Hebu sema renewal of the mind. Mind yetu imekuwa renewed. Hallelujah. Ile ilikuwa lipofu ikapewa macho. Yesu anasema receive your sight in your mind. Na tukapokea. Tulipofungua macho ya mind tukamwona kuhani Yesu Kristo. Kwamba yeye ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Hey, si ndio bwana? Wokovu wake ni nini? Anatuokoa kutoka njia ya kifo ambapo ni mambo yamefunika akili yetu na mawazo yetu tusione. Anakuja kutuokoa pale. Tunalipo mahali pa kuona uzima. Mbona nipate hii? Mungu akaita kama nipate tuende mbele. Tuamini. Sisi tumechagua. Sisi tumechagua. Huduma tumechagua ni huduma ya neno la Mungu lililofunuliwa. Neno la Mungu ambalo halina pazia limefunuliwa. Hapo mwanzo kulikuwepo na na hili neno limewekwa wazi sasa, sababu Yohana 14 hili neno lilivishwa pazia ya mwili. Alright? Na hii pazia ya mwili ilipasuka msalabani. Hallelujah. Praise to God. Alipotoka kaburini alikuwa, hata kama ukiona ule mwili haukuwa pazia tena, sababu ulikuwa unaweza kupita hata kwenye ukuta. Wangapi naipata hiyo? Na huyu ambaye tumefundishwa kumhusu, ambaye tunamwamini, yaani Yesu Kristo, ana uwezo wa hali ya juu sana. Anaweza kuingiza mahali kwenye injili yake na ukaikubali na ukaifuata, alright, na ikakupatia uzima. Ana uwezo. Hafanyi haya mambo, nisikizeni kwa makini, hatufanyi haya mambo sababu tuna uwezo, tunategemea uwezo wake, maanake yeye ndiye mwenye uwezo. Ndio nasikia baada amesema ananijua sana huyu brother. Tutakuwa hata mimi sitaki sifa hata kidogo, alright. Kwanza tena mwambie, ukisema nimekataa kuitwa pasta, kwa nini nakataa? Sababu nitapewa sifa sana. Sasa nibaki mwalimu. Unajua mwalimu ndio anachagua dumi. Hata walimu, unajua hata ukienda shule, walimu ndio wanafundisha watu mambo yote hapo. Ile wewe umekaa hapa, ile wewe umejua ni mwalimu anafundisha. Lakini ukishapata nafasi kidogo kieruka enuka, unasahau mwalimu, sababu mwalimu ni mtu bure. Si ndio? Lakini mwalimu ndio mwenye mambo yote. Na ukiwa mwalimu lazima utapewa syllabus. Hallelujah. Utapewa syllabus na vitabu vyote vya hiyo ujuzi. Utakuwa ukiamka tu asubuhi tayari unajua nafundisha nini. Utakuwa wewe uko mbele ya wanafunzi. Maana yake huwezi kuwa mwalimu ambaye ako nyuma ya wanafunzi. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu, rabi. Alright. Na huduma hiyo ya Yesu Kristo ya rabi, watu wamedharau. Alright. Watu wataki kufunzwa tena. Wataka tu ile huduma yake ya miujiza. Na miujiza ilikuwa ni kitu cha kuvutia watu wafundishwe. Hebu nisikilizeni kwa makini. Yesu Kristo alitumia miujiza kama kitu cha kuvutia watu ndio waje wasikize. Ukija mara ya pili kwa Yesu Kristo baada ya miujiza unakuta mafundisho. Alright? Na sisi hapa amefanya miujiza mingi sana hapa ndani. Alright? Hatuwezi kuendelea tu miujiza, lazima iambatane na mafundisho. Alipoalisha kule jangwani, walipokuja siku ya pili, aliwaambia mimi ndio mkate. Yes. Sababu washawavutia sasa, wako tayari kusikia. Wanafuata mkate. Wakifika wakuti mkate, wanakuta nini? Mafundisho. Na hiyo ndio sababu tunaonekana kuwachache, sababu hata wao waliondoka. Waliokuwa wamefuata miujiza walikuwa wakabaki tu 70. Alright. Hata wakaenda wakabaki, akamwambia hata nyinyi mtakwenda. Lazima tuende wapi sisi?
wakataa kwenda. Na ndio nyinyi huko hapa mmekataa kwenda sababu mnajua mtaenda wapi tena. Hapo ndipo alikuwa mzima. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nikiona jua kweli neno la Mungu ni kweli. Yale aliyompata ndugu yako mkubwa hata akinipata haiwezi kubaki bila. Ndio. Haiwezi kubaki bila. Haleluya. Haiwezekani, sina shaka, sina uoga. Mtaendelea hivi hivi kama vile alivyoendelea yeye. Na pole pole, day by day, ulimwengu mzima utapata hizi hapa. Amen. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Wewe unaona kwa nini na tufai kuwa na uoga? Tuogopa nini? Tunaambiwa fear not. Yes. Msiogope. Ni mapenzi ya Baba yenu kuwapatia ufalme. Amen. Na ufalme huu wa Mungu hauingii hivi hivi. Ni kwa kung'ang'ania. Tung'ang'ane tukae tukae ndani huko. Amen. Ah. Yeah. Mimi nataka nitisha mimi. Sio sijui watu wanaenda. Wakienda waende. Walienda kwa Yesu na wakaenda. Lakini watabaki wale ambao Mungu amechagua. Wale hawawezi kwenda wataenda wale sema tuende wapi tena? Na hapa ndipo palipo na uzima. Amen. Tungetaka waje wote na sisi sikatai, ningependa waje wote. Lakini hata Yesu Kristo baada ya kuwalisha bado walienda. Haleluya. Lakini haijalishi walipoenda kwenda kwao hakuzuia injili ihubiriwe. Mpaka leo ihubiriwe hata kama siku hiyo walienda. Walipata. Hata hiyo siku walienda. Si ndio? Lakini hawakuzuia injili ihubiriwe. Kwanza waliobaki ndio walibaki na moto na morali zaidi. Kina Petro. Wakashuka wakasema tazameni ni wajinga sana. Na vitu tumelewa asubuhi saa 3 nini jinga kabisa. Sisi tunalewa saa 3. Tazameni hii ni ile ambayo ilisemwa Bwana. Ni mamsomi mamsomi Biblia nini? Amsomi maandiko yenu kwamba Joeli alisema mapema siku yake ndio imefika sasa. Roho Mungu atamwagwa. Hatukuelewa. Hii ni roho Mungu alifanya hivi jameni. Hata mshangae nasema kikwetu masikia kikwenu ni namna gani? Oh, tufanye nini? Tubuni. Mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpate nuru na mbele. Praise be to God. Na kuanzia hapo yalishi. Paulo alishikwa akafungwa, akazuiliwa, akapa Petro na Yohana wakaambiwa msihubiri hizi habari tena, tukiwasikia tena mtakiona, sema tu sikizeni. Mwataka tumsikize nani? Nini au Mungu? Sisi tutamsikiza Mungu. Yes. Hallelujah. Yes. Tukae gangari. Msiogope. Tukae gangari. Wakati wakati lazima tusikize nani? Tusikize mwanadamu, tutamsikiza Mungu. Na Mungu amesema, si ndio? Amesema kwetu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamsikia yeye tu. Hallelujah. Oh, praise be to God. Ungekuwa utaarifu kupata hiyo njia. Twende pamoja bila uoga. Mpaka mikono nzima ijue. Haleluya. Praise to God. Sibe, kwa kwenu kwa nafasi ni alike. Alike. Tuje tuambie. Wasikie. Wasikie, wakubali, wakatae, lakini sisi tutaendeleza injili hii. Kiameni tazameni hivi. Mimi nitawahubiri mpaka nishindwe kutembea, mpaka nishindwe kuongea. Lakini hata kama nitashindwa kuongea, nitaanza kutumia tu ishara za mkono na nitaelewa. Sitakubali. Atatishwa na mtu. Wangapo kusema atatishwa na mtu sasa. Hii injili ba tumesha kwa wenyewe. Tukasema tunataka kufuata injili gani? All right? Tunataka kufuata ministry gani? Tunafuata huduma aina gani? Tumesha kwa wenyewe. Hatukuchapa. Hatukuhongwa. Hatukubembelezwa. Hatukupewa kwa silver plate. Tumefuata sababu tumesikia hapo ndio palipo na uzima. Basi hatuogopi tena. Watupeleka wasikwasema wasemalo. Lakini waje wasikie. Wajisikia wale ambao sikiza Yesu niinue nami najivutia mwenyewe. Amen. Alright? Huwezi kuleta mtu wa Kristo wewe. Wewe ukishamuinua yeye ni anamua sababu anajua ni nani wake. Wale wake sauti yake anaisikia. Hiyo ndio ana msamaha nikisema hivi na mkono chao zingine na kukuza Afrika sikukuzi mtu. Sikukuzi mtu. Nasema tu ndio mdani wangu. Tukae tukijuana.
ukiniona hivi, ukiniona unajua huyu jamaa ndio hivi alivyo. Eh, basi enda tutembee pamoja kama tuko pamoja. Au tutembee pamoja sababu nimeona hapa. Lakini siyasema mmsukua tu asi. Hata kama unapendelea wewe sio usikize tu. Njoo usikize, Mungu atakujalia. Amen. Haleluya. Amen. No, we must stand up now. Hayo tuwe tu wakale. Kivi yetu. Si ukali mbaya, ni ukali wa Yesu Kristo. Alipoenda akapitia hekaluni, akaona amegeuza ni pahali pa kuuza vitu vya kutoa sadaka. Eh, yani ukija na mbwa unajua, unajua kuna pesa hapa pa kuchukue, pesa ya hekalu ndio unume na sadaka. Sasa ukija na pesa yako ya shilingi zako, ambapo hai shilingi zinunue kitu hapa, enda kwa money changer pale kubadilishie, achukue shilingi akupatie pesa ya hekalu. Yani pesa ambayo haina value ndio kanunue nayo sadaka. Sadaka pia ambayo usinunue mali nyingine, nunua hapa hapa. Sasa hivi kitu gani? Kitu gani? Chukua kikoto. Pika mateke hizo pesa za tebo chao barishani pesa. Haya na nini? Jamaa usikilize nina nini wewe? Kwenda. Eh, mbona kwa kwa chapa eh? Ni kitu gani? Amujui ni baba yangu sio pale kwa kufanya biashara hii. Amujui hapa sema kufanya biashara. Sasa wewe mbona chapa nini? Chapa. Ah, mbona ya wote ndio sema sema hapa msicheze. Msicheze. Kabisa hataki nyumba ya baba yetu chezewe. Hatutaki watu wa wale wanaoamini Mungu wachezewe na kufanywa vigorogosi za kuchanga pesa tu. Na kupewa maji ya kwenda kumimiziku kunyunyiza kwa nyumba zao. Roho Mtakatifu ndio ananyunyiza kwa nyumba yako. Haleluya. Amen. Na yeye si maji. Yeye ni roho. Mungu ni roho. Na kwa imani tunaweza kunyunyiza nyumba yetu yote, sababu sio tu kwa imani, sababu tumemwamini Yesu Kristo yuko pamoja nasi. Amen. Akiwa pamoja nawe ndani ya nyumba yako tayari imenyunyiziwa. Amen. Sasa uanze kuuziwa kama yule mshenzi alikuwa kule aliona watu wana Yesu Kristo. Wakati Petro alienda mtaa fulani huko, akaenda ripoti ya batizo kwa Yesu Kristo, mimi walipokea Roho Mtakatifu. Yesu kwa Paul Petro akaenda akawaekelea mikono. Mshenzi mwenye asiliwa anamwambia, na mimi niuzie. Hayuzwi. Hayuzwi. Inapeana bure kwa wale Mungu anapenda kwa. Yes. Hallelujah. Amen. You can't buy it. It's freely given. Praise to God. Wangapi wanakubali? Sasa wewe unauziwa huko kwa kanisa. Unauziwa nini? Wewe uziwa nini? Kataeni mseme hayuzwi. Wewe kama ulinunua yako kwenda huko na tumejua si hayuzwi. Jamaa jaribu kununua akanyimwa. Akaambiwa aje? Wewe. To wewe shetani, alipa shetani direct. Haleluya. Praise to God. Ni kitu gani? Sikia hivi kwa kwenye huduma ambazo huko Ephesians 1:9 inasema ametujulisha siri za mapenzi yake. Unasikia Stephen amekuja hapa anamwambia mapenzi ya Mungu ni nini? Sasa tumebadilishwa siri za mapenzi yake. Ni kumwamini Yesu Kristo ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Eh, yule watu wanasoma kitabu cha Yohana kuanzia mwanzo mpaka mwisho lakini hawaoni sababu nafsi mind zao ziko blinded. Lakini sisi tukisoma tunaona hii ni mapenzi ya Mungu. Unaomba mapenzi ya Mungu kujenga kanisa. Neno kwa kanisa jenga kanisa kubwa kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Alikataa kama yeye akai nyumba. Ndio kujenga binadamu. Mapenzi ya Mungu ni nafsi yako hiyo. Uipeane kama nafsi iliyo hai, uipeane kama sadaka. Apate mahali pa kuishi. Bas. Haleluya. Useme hiyo katika moyo wangu na kupatia nafasi hiyo. Njoo uishi. Umo umo. Unaambia kama wewe kachafu mwambie mimi sijali, yeye ndio msafishaji. Akija anasafisha. Jamani kwa sababu unaosha kwa sababu kwa sababu mbaya. Uko ni nyumba. Ukikuta ni chafu waingiaje? Kwani watu wangapo wameingia ili pawe ni safi tena? Sio ni chafu tu. Hata kama ni mpya hiyo imejaa vumbi. Imejengwa mpya kabisa. Haijaingia mtu. Wewe ndiye mtu wa kwanza kuingia.
utaingia mpaka uisafishe. Sasa ikiwa binadamu unafanya hivyo, yeye na yeye achapenda hiyo nyumba, basi anasafisha. Na nasema alipenda ni kweli. Sisi wake watoto kutulinda sisi tu. Wajua atupenda, anakuja, anasafisha, na hata baada ya kusafisha anahakikisha umelindwa. Pana ugopa. Waambie ndio kama nini uchafu iko safi na kuja. Haleluya. Ready to go. Bana wewe chafu waambie ndio mimi chafu lakini safisha kuja. Kama ni muhimu. Mwambie iko safi, sasa iko njiani kusafisha. Au mwambie safi, sasa iko ndani yangu. Sasa hii si ndafu safi sana endelea baba. Ngoja wewe tazama siku mbili tatu naona rangi mpya kusafaka baba. Siku zote. Tunani. Hai. Wao wasemaje? Hauna imani nini? Amen. Yule mimi naamini. Praise to God. Amen. Jesus amen. Tumechagua basi. Kwa kupenda kwetu. Tumechagua huduma ya ufunuo wa neno la Mungu. Au tunachagua nini? Hapa tunapozungumza tunajaribu kufunua neno la Mungu. Na neno la Mungu ni Yesu Kristo. Amen. Wao wamepata sasa. Amen. Wakati uko tayari pia kusambaza hizi habari bila uoga. Tuambie watu tu kabisa, msituone hivi. Hamuelewi sababu kuna kitu hakijafunuliwa bado. Sababu bado mnachanganya ya zamani na mpya. Njooni msikize habari. Kama yule mama alikuwa wapi? Kule Samaria. Njooni msikie huyu bwana. Amenifunulia nini? Siri zangu zote. Sababu huyu ni ufunuo bwana. Anafunua kila kitu. Njooni. Yeah. Alikuwa mama muoga, ameolewa na wanaume zaidi ya watano. Anajificha kwenda kuteka maji. All right? Wakati wanawake wengine wote washaondoka, ndio wasichekelewe. Alipokutana na Yesu Kristo, wale wanawake wa huo mji hawakuamini. Hakuwaambia tu wanawake, mpaka wanaume. Njooni muone. Na sisi tumeshafunuliwa, tumekutana na Yesu Kristo. Hapo tuambie watu, njooni muone. Tumechagua huduma ya ufunuo. Praise God. Pia tumechagua huduma ya neema. Ufunuo tunafunuliwa ndani, tunaona neema ya Mungu. Huyu Yesu aliyefunikwa ni Yesu wa hukumu. Alright? Katika sheria alifunikwa, watu wakaambiwa ni hukumu. Mpaka kuhani mwenyewe akiingia mpaka afumbe kamba, sababu anaweza kuhukumiwa kamba huko ndani. Wewe fikiria kama kuhani mwenyewe anafungua kamba na kengele, anaingia na uoga. Kwani alikuwa anafungua kamba sababu na kengele? Si ni uoga? Yeye kuhani mwenyewe anaingia na uoga. Je, washirika sasa wako vipi? Wewe ambaye tunakuwa ni unaongea naye, kuingia na uoga, fungeni kamba bwana, naweza kukopa naye na kengele, ukiamini ajiamini. Haleluya. Sasa huo kuhani huo utakuwa namna gani sisi? Sisi tuko mahali hapo tunajua kwamba neema inatosha. Hatufungi kamba, hatufungi kengele, tukiingia tutakutana naye direct. Panga kwa kupali hiyo tuende tuendeleze hiyo huduma. Mnataka kubadilisha huduma, tuendeleze hiyo huduma. Tubadilishe tuendeleze hiyo huduma. Hiyo huduma ndio huduma ambayo tayari inaendelea hapa Likoni. Na ndio tutabeba sote. Praise to God. Amen. Asifiwe sana. Na Mungu alimwambia umesonga lakini si nene. Warumi 1:5 nasema hivi. Kwa huyo tumepokea neema. Tumepokea neema, tumepokea apostleship. Ujumbe sio? Tu ujumbe na ujumbe. Tumepokea ujumbe. Tuamini tutii. Tunatii kwa imani. Alright? Baina ya mataifa yote kwa jina lake. Tukitakaswa na kutakaswa bure.
tukitakaswa kwa huyu 3:4, tukitakaswa bure kwa neema yake kupitia kwa ukombozi ambao uko ndani ya Kristo. Sivyo? Sivyo habari njema hizo? Nafikiri hilo mtu wewe. Kwamba kwa mchanganyo wako, wewe mchanganyo ni sababu za mali. Mpaka wakikao ndio nao. Wewe ukikaa tu wewe ndio wewe mtu wa dhambi. Kwamba mchanganyo ni yule mwema. Kwa sababu sheria ni mbaya inakuhukumu. Leo mwambie ukweli. Tena mwambie ukweli. Tazameni. Masai. Si Masai. Masai wanawake wanaona vibaya. Si ndio? Wanaume wanasoma. Alright? Sasa ndio Masai kumwamini Kristo na amesonga, sheria inamwambia mwanaume afai kusonga. Sasa anahukumika. Na ndio maana Kristo sasa ile imani yake Kristo inakuwa haina maana. Kwa hiyo anafanya mambo huyo Masai akiendelea kufuata sheria atanyoa nywele zake. Alright? Hata afanye mabaya yote, lakini amenyoa nywele, anasikia sasa yuko ndani. Sababu amenyoa? Na nywele kilikufa. Sasa wewe unakuwa unafundisha tu hiyo mambo ya nywele. Nywele. Maana nywele, kuna court cross, kuna pano mkutano, katikati ya, yani shule wale zimefungwa, mnafundisha shule, madarasa, unaenda huko, na kusema waamini wote kutoka kila mahali tuwafunze nywele. Mmepotelea wapi? Hiyo sheria ina watu wake, wana nywele ndefu. Alright? Wewe, niambie huyu mama huyu anataka kusimuka akifunga mpaka mwaka gani ndio afunge ponytail lako? Huyu. Hii ndio kaki Afrika ngumu. Ambaye akienda kanisani mpaka afunge ponytail. Itabidi atafute makonge aje kuongeza makonge. Aongeze makonge ndio afunge ponytail. Sasa ndio amefika mahali pa nini? Kwa kuwa mabini wa kweli sababu amefunga ponytail. Tunyeshu mtu atufungiki ponytail. Na hiyo watu ufunge ponytail kama hujamwamini Yesu Kristo ndani yako, hiyo ponytail yako hata wale wako kwa Hollywood wanafunga. Wanafunga hizo politiki huko Hollywood. Yes. Je, sasa msifunge kwa sababu fungeni ni urembo. Lakini hiyo sio isiwe ndio wokovu. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Na nasema hivyo makusudi ndio wale ambao wanahubiri hivi wasikotike kanda watafute. Wanitafute, yeye niwaambie ndio nikisema hivyo sababu mnadanganya watu. Alright. Bali kumhubiri Kristo mahubiri mavazi. Alright? Mimi tazameni jamani. Tangu niwe mtu mzima. Alright? Najua suruali, najua kuvaa. Mimi babao hakuja kuniambia mpaka uvae suruali. Alinunulia suruali nikavaa. Alikajua mimi mwanaume. Dada yako anajua skati ya kuvaa. Akajua ni mwanaume. Tukiambiwa tunaenda kanisani Sunday, mimi na basi wale, yeye na basi kati yake au rinda. Tunaenda wapi? Kanisani. Si jambo la natural, ni kitu kawaida tu. Sasa kama mafunzo hayo nyumbani hakuna, hata kanisani huwezi kuyapata hiyo. Hata nikwambie tu kama kasichana wako amevaa suruali akiwa katoto nyumbani, unakazuiaje kuvaa suruali kanisani? Na kati ndio ulikapunja tangu kakiwa kadogo, umekamisha nini? Suruali. Kama mwanaume kakiwa kadogo. Kwa hivyo akiwa mkubwa, mtu anakuja kumwambia, unamzuia asiingie kwa ufalme. Hiyo sio shida. Shida ni kweli kuanzia. Alright? Na hapa amekuja, Kristo amweke huru, amtoe kwenye hizo shida. Unanipata vizuri? Mungu akubariki sana. Siko, we are justified free. When we have chosen the ministry of grace, sema tumechagua huduma ya neema. Na kweli. Ambayo inatokana na Yesu Kristo. Sema useme tu huduma ya neema na kweli mpaka pale imetoka. Mpaka upataje. Alright? Tumechagua huduma ya neema na kweli.
ambayo yatokana na Yesu Kristo. Praise to God. Amen. Unataka kuuliza mimi baba mtakao huduma sasa. Ile huduma ambayo tutahudumu na tutahudumiwa. All right? Wewe tuhudumie huduma nyingine na tuweze kuhudumu nyingine. Nyingine. Praise to God. Amen. Sababu tumechagua kukupenda sio? Tumechagua huduma ya nini? Ya mvinyo mpya. Sema huduma ya mvinyo mpya. Utatia mvinyo wa kale. Utapasuka si chupa mpya. Ndio sababu wanapasuka kwa nini? Ukipasuka msamba. Mimi ndio angalia kwenye huduma ya mvinyo wa kale. Huko huduma ya sasa nitatembeaje mimi? Ndio atembee. Sasa nitapasuka tu. Nikiteleza kidogo si basi. Lakini bado huduma ya nani ya juu hii. Hata nikiteleza chupa yangu ivunjiki. Sababu nimebeba wainipe. Mbona nipate na mimi? Sasa kwa nini mwambie watu wa mneno, mwambie watu wa juu tu hapa ndiko nzima. Wakitaka kuja kusikia sikie kama hataki akae. Sio maneno kuambia watu si ndio? Kwa hiyo ndio tunafuata sio? Na hiyo huduma ndio nataka watu waisikie. Na ndio maana nawaambia hapa kuna mahali pa kusikia neno jipya, huduma mpya kuhusu habari yetu kwa Yesu Kristo, si ndio? Hatufuati hivi hivi sababu yasemekana hivi katika kitabu cha Luka 5:7 tumeambiwa hivi. Hakuna mtu awezaye kuweka vinyo mpya ndani ya chupa ya zamani. All right. Chupa hiyo huo vinyo mpya huo utapasua chupa ya zamani. Na kama vinyo utamwagika, yani roho atatoka. All right. Huyo roho ambaye amekuja kwako akikuta mambo ni yale ya kizamani, unapasuka roho inatoka. Hallelujah. Na hiyo chupa itaharibika. Si ndio? Lakini anasema sasa nani? Vinyo mpya, chupa mpya. Si ndio? Kwa hivyo tumechagua makusudi, si kwa makosa. Tumechagua makusudi tena kwamba sisi huduma yetu ni ya vinyo mpya kwa chupa mpya. Hallelujah. Praise to God. Kwa hivyo tumefanywa kuwa wahuduma hodari, all right? Walio na uwezo. Tumewezeshwa kuwa wahuduma. Sisi hatupewi na watu. Tuwawezeshwa. Amen. All right? Unajua kuna tofauti ya kupewa na kuwezeshwa. Kuna wengine amepewa na watu. Kanisa limekaa limeamua, umeenda college, umepita mitihani yote, unatumwa. Na mbaba tutapenda kuwa mhuduma wa huduma ya kanisa. Na ni sawa, maana ni huduma ya kanisa lao. Hawajakosea. Hivyo tuwalaumu. Lakini nawaambia wakitaka kuhudumu kwenye huduma hii ambayo kuna huduma, huduma ya mbinu mpya, huduma ya neema, all right? Na ukweli, all right? Huduma ya neno lililofunuliwa. Hii huwezi kupelekwa shule ya kanisa, utapelekwa shule ya neno na mwenyeneno atakuwa ndiye mwalimu. Na yeye mwenyeneno ni Roho Mtakatifu, anakuja anakufunulia na kukueleza, unaipata unaitumia. Praise to God. Hallelujah. So sisi tumewezeshwa kuwa wenye huduma hii, tumewezeshwa kabisa, ambao tunaambiwa hivi katika kitabu cha Korintho 2 Corinthians 3:6. Ametufanya au kutuwezesha kuwa wahuduma wa agano hili jipya. Alright? Sisi hatuhudumu agano jipya sababu tumependa. Tumewezeshwa, tumepewa uwezo wa yule mwenye hili agano. Alright? Mwenye hizi habari amekuja akasema, wewe nakupa uwezo. Anasema wote walio muamini aliwapa uwezo kuwa wana, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Ukishapewa uwezo kuwa mwana, tunaitwa shule ya wana. Haleluya. Na shule ya wana, mwalimu ni nani? Si ni mzazi. Haleluya. Aliyezaa huyu mtoto anakufundisha. Ukitoka pale hakuna ambalo hujui.
Praise be to God. Anasema basi, hata kama mimi mwenyewe nitatuma, nitatuma watu wangu, anatuma ndugu zako. Akuea atume wafanyikazi. Waneno? Achukua ndugu zako. Wale wakuwa kubwa. Anawaambia basi, enda uambie hivi ndivyo ilivyo. Na ndugu yako mkubwa asimama, amewezeshwa. Hallelujah. Ndio huyo mnamuona hapa sasa. Ndugu yenu mkubwa amewezeshwa. Hallelujah. Praise be to God. Ukimuona hapa ndugu yenu. Ndugu yenu hapana kitu hata yeye akogopewa. Hapana usiogope. Mimi sitaki kuwa na pasta na ogopewa hata kuona pasta kwa kutendeke kwanza. Uombe ruhusa. Kuna maaskari wa kuomba ruhusa ndio muone pasta. Sababu ni mtu mkubwa sana. Ndiyo, huyo ni kifanya kazi hilo limepewa kazi hasa. Limepewa kazi ya kufanya, lazima nijione. Sasa mimi ndugu zangu wewe jamani, hata kama ungeoga ni mkubwa vipi? Shiwani. Ni brother yako au ni sister yako? Ni mkubwa kabisa, ni president. Wewe ukienda kumuona wa muone tu. Hata ukienda stereo zbona, wale askari wa kujua. Bet, wajua bet ya kwanza pa kudanganya.
upate kitu kidogo. Ujue hapa yaje hivi. Utaweka bet paka siku moja kuna kaa pale naangalia mpira. Ujaweka bet yoyote. Wewe mtaona oh, nao utapata toa watoe watoe paka siku moja wakae pale. Hawatoi tena kisa hana pa kwenda. Tunawaambia iko mahali pa kwenda. Ndio maana nataka kuambia sasa tokeni miongoni mwao muje kule tuliko upate kupata habari njema za Yesu Kristo. Amen. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo tumechagua. All right? Sema tumechagua. Tumechagua huduma. Sema tumechagua huduma. Tumechagua na hatulazimishwa. Tumependa wenyewe kuchagua hii huduma. Yes. Hallelujah. Wacha niwaambie kwa nini tumechagua huduma hii. Sisi katika huduma tulionayo, tunakaa katika huduma ambayo ina ufunuo. Sema huduma yenye ufunuo. Hallelujah. Sio huduma ya kuona mambo yamefunikwa ndani ya moyo wetu, ati tukisoma bado tuko na pazia. Yetu pazia ilipasuka. Tunaona mpaka tukitizama tunaona kuhani mkuu pale si amefunikwa, tunasikia sauti ya kengele, hapana. Tumuona kuhani akizungumza. Haleluya. Na kuhani wetu mkuu ni ule ukuhani wa Melkizedeki, wala sio ule ukuhani wa Kiaruni. Haleluya. Ukuhani wa Kiaruni siku moja ulitengeza sanamu. Kuna siku kuhani huo baada ya kuona nguvu za Mungu zote kule Misri, walipovuka bahari ya Shamu, ukuhani huo ulikusanya shaba na dhahabu ya kila mtu, wakatengeza sanamu, wakaanza kuiimba na kuisifu na kuitukuza. Ukuhani huo ni double double. Haleluya. Musa alipotokeza wakabadilika. Sisi tunataka ule ukuhani ambao haubadiliki wa Melkizedeki, ambao tangu mwanzo hata kabla ya mwanzo na mpaka mwisho ni yule. Obon is the same yesterday, today, and forevermore. It never changes. Hallelujah. That is our high priest. That's the priesthood that we are in. Hallelujah. Unaona sasa? Hapo basi huduma ambayo imefunuliwa siri zote. Yule ambaye alikuwa amefunikwa haonekani alikuwa ni kuhani. Ile pazia ya patakatifu pa watakatifu ilikuwa ni kuhani anaingia, na hamjui ni kuhani gani. Kwa sababu hamuoni, anaingilia huko nyuma. Anavishwa kengele zake huko. Akihubiri. Lakini zikinyamaza kuna kamba ya kumvuta nje. Hizi kuhani wetu walipojaribu kunyamazisha, hakuna kamba ilimvuta nje. Wakati walipojaribu kunyamazisha na kifo, siku ya tatu, alitoka yeye mwenyewe, hakuvutwa na mtu. Na hakuvutwa akiwa mauti, alitoka akiwa mzima. Haleluya. Kwa nini basi mtu anatetea kwa nini kwa ukuhani ambao ni ukuhani wa kuficha? Mimi nataka ukuhani wa wazi. I am the light. Nione taa. Haleluya. Baba ameelewa vile sasa. Mungu ni mwema sana. Unajua angalia, naambiwa hivi. Old Testament nasema but their minds, akili zao. Mimi nasoma kitabu cha 2 Corinthians. Alright? 3:14. Nasema, akili zao. Wakati wa kusomewa Agano la Kale, ule Old Testament. Zilikuwa zimefanywa ziwe na upofu. Akili imefanywa na upofu. Imagine, akili haioni. Sio macho, akili haioni. Kwa hivyo, hawakuelewa. Sababu kama akili haioni, hakuna kuelewa pale. Sababu ile upofu ni kwamba huwezi kuona. Kwa hiyo kitu ambacho kimefunikwa. Mpaka leo hii. Wacha hizo siku mpaka leo hii. All right? Hiyo upofu wa akili ambao ndio pazia, all right? Unaendelea. Ikiwa mtasoma au mtachagua huduma ya Agano la Kale, upofu utaendelea.
Mpaka leo. Tumesema mpaka leo. Lakini hili pazia la upofu wa akili. Alright. Yesu Kristo amekuja kuiondoa. Kwa hiyo hakuja kufuka akili. Our minds have been renewed. Hebu sema renewal of the mind. Mind yetu imekuwa renewed. Hallelujah. Ile ilikuwa ni pofu ikapewa macho. Yesu anasema receive your sight in your mind. Na tukapokea. Tulipofungua macho ya mind tukamuona kuhani Yesu Kristo. Kwamba yeye ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Hey, si ndio bwana? Wokovu wake ni nini? Anatuokoa kutoka njia ya kifo ambapo ni mambo yamefunika akili yetu na mawazo yetu tusione. Anakuja anatuokoa pale. Tunalipo mahali pa kuona uzima. Mungu anipate hiyo. Mungu abariki salamu nipate tuende mbele. Tuamini. Sisi tumechagua. Tumechagua ni huduma ya neno la Mungu lililofunuliwa. Haleluya. Neno la Mungu ambalo halina pazia limefunuliwa. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Na hili neno limewekwa wazi sasa, sababu Yohana 14 hili neno lilivishwa pazia ya mwili. Alright? Na hii pazia ya mwili ilipasuka msalabani. Haleluya. Praise to God. Alipotoka kaburini alikuwa, hata kama ukiona ule mwili haukuwa pazia tena, sababu ulikuwa unaweza kupita hata kwenye ukuta. Wangapanaipata hiyo? Na huyu ambaye tumefundishwa kumuhusu, ambaye tunamwamini, yaani Yesu Kristo, ana uwezo wa hali ya juu sana. Anaweza kuingiza mahali kwenye injili yake na ukaikubali na ukaifuata. Alright? Na ikakupatia uzima. Ana uwezo. Hafanyi haya mambo, nisikizeni kwa makini. Hatufanyi haya mambo sababu tuna uwezo. Tunategemea uwezo wake. Maanake yeye ndiye mwenye uwezo. Hallelujah. Ndio nasikia baada amesema ananijua sana. Huyu bado tutakuwa hata mtu. Mimi sitaki sifa hata kidogo. Alright? Kwanza tena nimwambie. Ukisema nimekataa kuitwa pasta, kwa nini nimekataa? Sababu nitapewa sifa sana. Sasa nibaki mwalimu. Unajua mwalimu ndio anachagua duni. Hata mwalimu unajua, hata ukienda shule, mwalimu ndio anafundisha watu mambo yote hapo. Ile wewe umekaa hapa ile unajua ni mwalimu anafundisha. Lakini ukishapata nafasi kidogo ukienuka unasahau mwalimu, sababu mwalimu ni mtu bure. Si ndio? Lakini mwalimu ndio mwenye mambo yote. Na ukiwa mwalimu lazima utapewa syllabus. Hallelujah. Utapewa syllabus na vitabu vyote vya hiyo ujuzi. Utakuwa ukiamka tu asubuhi tayari unajua nafundisha nini. Utakuwa wewe uko mbele ya wanafunzi. Maanake huwezi kuwa mwalimu ambaye ako nyuma ya wanafunzi. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu, rabi. Alright. Na huduma hiyo ya Yesu Kristo ya rabi, watu wamedharau. Alright. Watu wataki kufunzwa tena. Wataka tu ile huduma yake ya miujiza. Na miujiza ilikuwa ni kitu cha kuvutia watu wafundishwe. Hebu nisikilizeni kwa makini. Yesu Kristo alitumia miujiza kama kitu cha kuvutia watu ndio waje wasikize. Ukija mara ya pili kwa Yesu Kristo baada ya miujiza unafuta mafundisho. Alright? Na sisi hapa amefanya miujiza mingi sana hapa ndani. Hatuwezi kuendelea tu miujiza, lazima iambatane na mafundisho. Alipoalisha kule jangwani, walipokuja siku ya pili, aliwaambia mimi ndio mkate. Yes. Sababu washawavutia sasa, wako tayari kusikia. Haleluya. Wanafuata mkate. Wakifika wakuti mkate, wanakuta nini? Mafundisho. Na hiyo ndio sababu tunaonekana kuwa wachache, sababu hata wao waliondoka. Waliokuwa wamefuata
tisa walikuwa wakabaki tu sabini. Hata wakaenda wakabaki akamwambia hata nyinyi mtaka kwenda. Lazima tuende wapi sisi? Wakakataa kwenda. Ndio nyinyi huko hapa mmekataa kwenda sababu mnajua mtaenda wapi tena. Hapo ndipo alikuwa na uzima. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nikiona najua kweli neno la Mungu ni kweli. Yale aliyompata ndugu yangu mkubwa, hata akinipata haiwezi kubaki bila. Ndio. Haiwezi kubaki bila. Haleluya. Haiwezekani, sina shaka, sina uoga. Mtaendelea hivi hivi kama vile alivyoendelea yeye. Na pole pole, day by day, ulimwengu mzima utapata hizi hapa. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mnaona kanisa la uoga. Na hatufai kuwa na uoga. Ogopa nini? Tumeambiwa fear not. Yes. Msiogope. Ni mapenzi ya Baba yenu kuwapatia ufalme. Amen. Na ufalme huu wa Mungu hauingii hivi hivi. Niko kumwangania. Yes. Tung'ang'ane tukae tukae ndani huko. Amen. Ah. Yeah. Mimi nataka kumtisha mimi. Sio sijui watu wanaenda. Wakienda waende. Walienda kwa Yesu na wakaenda. Lakini watabaki wale ambao Mungu amechagua. Wale hawezi kwenda wataenda wanasema tuende wapi tena na hapa ndipo palipo na uzima. Amen. Tungetaka waje wote na sisi sikatai, ningependa waje wote. Lakini hata Yesu Kristo baada ya kuwalisha bado walienda. Haleluya. Lakini haijalishi walipoenda kwenda kwao hawakuzuia injili ihubiriwe. Mpaka leo ihubiriwe hata kama siku ile walienda. Amen. Walipata. Hata hiyo siku walienda. Si ndio? Yes. Lakini hawakuzuia injili ihubiri. Mm-hmm. Kwanza waliobaki ndio walibaki na moto na morali zaidi. Kina Petro. Yes. Wakashuka akasema tazameni ni wajinga sana. Mna vitu tumelewa asubuhi saa 3 nini wajinga kabisa. Sisi tunalewa saa 3. Tazameni hii ni ile ambayo ilisemwa Bwana. Ni mamsomi mamsomi Biblia nini? Amsomi maandiko yenu kwamba Joeli alisema mapema. Siku yake ndio imefika sasa. Roho Mungu atamwagwa. Hatukuelewa. Hii ni roho Mungu anafanya hivi jameni. Hata Mungu shangai anasema kikwetu masikia kikweli namna gani? Oh, tufanye nini? Tubuni, mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpate ulio dhambi yenu. Praise be to God. Na kuanzia hapo yalishi. Paulo alishikwa, akafungwa, akazuiliwa, akapa Petro na Yohana, na wakaambiwa msihubiri hizi habari tena, tukiwasikia tena mtakiona, sema tu sikizeni. Mwataka tumsikize nani? Nyinyi au Mungu? Sisi tutamsikiza Mungu. Basi, haleluya. Basi tukaeni ugangari, msiogope, tukae ugangari. Kwa hivyo wakati lazima tusikize nani? Tusikize mwanadamu, tutamsikiza Mungu. Na Mungu amesema, si ndio? Amesema kwetu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamsikia yeye tu. Haleluya. Amen. Oh, praise be to God. Ungapokuwa tayari kufuata hiyo njia. Twende pamoja bila uoga. Mpaka mikono nzima ijue. Haleluya. Praise be to God. Sibe, kwa kwenu kwa nafasi ya liki. Like. Tuje tuambie, wasikie, wasikie, wakubali, wakatae, lakini sisi tutaendeleza injili hii. Jameni tazameni hivi, mimi nitahubiri mpaka nishindwe kutembea, mpaka nishindwe kuongea. Lakini hata kama nitashindwa kuongea, nitaanza kutumia tu ishara za mkono na nitaelewa. Sitakubali. Hatutatishwa na mtu. Wangapo kusema tatizo la mtu sasa. Hii injili ba tumechapa wenyewe. Tukasema tunataka kufuata injili gani? All right? Tunataka kufuata ministry gani? Tunafuata huduma aina gani? Tumechapa wenyewe. Hatukuchapa. Hatukuhongwa. Hatukubembelezwa. Hatukupewa kwa silver plate. Tumefuata sababu tumesikia hapo ndio palipo na uzima. Basi hatuogopi tena. Watupeleka wasema. Kini wale wasikie. Wamesikia wale ambao niinue nami najivutia mwenyewe. Amen. Alright? Huwezi kuleta mtu wa Kristo wewe. Wewe ukishamuinua yeye ni anamua, sababu anajua ni nani wake. Wale wake sauti yake wanaisikia. Wanaisikia.
Wakapo
tayari pia kusambaza hizi habari bila uoga. Tuambie watu tu kabisa, msituone hivi. Hamuelewi sababu kuna kitu hakijafunuliwa bado. Sababu bado mnachanganya ya zamani na mpya. Njooni msikize habari. Kama yule mama yuko wapi? Kule Samaria. Njooni msikie huyu bwana. Amenifunulia nini? Siri zangu zote. Sababu huyu ni ufunuo bwana. Anafunua kila kitu. Njooni. Yeah. Alikuwa muoga, ameolewa na wanaume zaidi ya watano. Anajificha kwenda kuteka maji. All right? Wakati wanawake wengine wote washaondoka, ndio wasichekelewe. Alipokutana na Yesu Kristo, wale wanawake wa huo mji hawakuamini. Hakuambia tu wanawake, mpaka wanaume. Njooni muone. Na sisi tumeshafunuliwa. Tumekutana na Yesu Kristo. Hapo tuambie watu, njooni muone. Tumechagua huduma ya ufunuo. Praise God. Pia tumechagua huduma ya neema. Ufunuo tumefunuliwa ndani, tunaona neema ya Mungu. Huyu Yesu aliyefunikwa ni Yesu wa hukumu. Alright? Katika sheria, alifunikwa, watu wakaambiwa ni hukumu. Mpaka kuhani mwenyewe akiingia mpaka afumbe kamba, sababu aweza kuhukumiwa kamba huko ndani. Wewe fikiria kama kuhani mwenyewe anafungua kamba na kengele, anaingia na uoga. Kwani alikuwa anafungua kamba sababu gani? Na kengele si ni uoga? Yeye kuhani mwenyewe anaingia na uoga. Je, washirika sasa wako vipi? Wewe ambaye tunakuwa ni unaongea naye, waingia na uoga, fungeni kamba. Na kengele ya ujami, ajami, haleluya. Sasa ukuhani huo utakuwa namna gani sisi? Sisi tuko mahali hapo tunajua kwamba neema inatosha. Hatufungi kamba, hatufungi kengele, tukiingia tutakutana naye direct. Wangapi wanakubali hiyo huduma? Tuendeleze hiyo huduma. Mnataka kubadilisha huduma, tuendeleze hiyo huduma. Tubadilishe, tuendeleze hiyo huduma. Hiyo huduma ndio huduma ambayo nataka iendelee hapa Likoni. Na ndio tutabeba sote. Praise God. Amen. Asifiwe sana. Na Mungu aliniambia umesoma lakini si nene. Warumi 1:5 nasema hivi. Kwa huyo tumepokea neema. Tumepokea neema, tumepokea apostleship. Ujumbe sio? Tuo ujumbe na ujumbe. Tumepokea ujumbe. Tuamini tutatii kwa imani. Alright? Baina ya mataifa hayo kwa jina lake. Tukitakaswa na kutakaswa bure. Alright? Tukitakaswa kwa hiyo tatu nne. Tukitakaswa bure kwa neema yake. Kupitia kwa ukombozi ambao uko ndani ya Kristo. Sivyo? Sivyo habari njema hizo? Zinafikia kila mtu leo. Kwa ngapi wamechanganya hapo hapo, wamechanganya hizo hapo zamani. Mpaka wakikaa wanaona hivyo. Kwani ukikaa tu wajiona wewe ni mtenda dhambi. Wangapi wamechanganya na hiyo maneno? Kwa sababu sheria ni mbaya, inakuhukumu. Leo niwaambie ukweli. Tena niwaambie tu ukweli. Tazameni. Masai. Si Masai. Masai wanawake wanaume vipara. Si ndio? Wanaume wanasoma. Alright? Sasa ndio Masai akimwamini Kristo na amesonga, sheria inamwambia mwanaume afai kusonga. Sasa anahukumika. Na ndio maana Kristo sasa ile imani yake Kristo inakuwa haina maana. Kwa hivyo anafanya mambo. Huyo Masai akiendelea kufundisha sheria atanyoa nywele zake. Alright? Hata afanye mabaya yote, lakini amenyoa nywele, anasikia sasa hivi ndani. Sababu amenyoa? Na nywele zimekufa. Sasa wewe unakuwa unafundisha tu hiyo mambo ya nywele. Nywele. Maana tumani nywele, kuna hot cross, kuna fanya mkutano katikati ya yani shule wale zimefungwa. Mnafundisha shule, madarasa, unaenda huko
tunakusanya waamini wote kutoka kila mahali tuwafunze nywele. Mmepotelea wapi? Mmepotelea wapi? Hiyo sheria ina watu wake wana nywele ndefu. Ambaye akienda kanisani mpaka afunge ponytail. Itabidi atafute makonge aje kuongeza makonge. Aongeze makonge ndio afunge ponytail. Sasa ndio amefika mahali pa nini? Kwa kuwa mabinio wa kweli sababu amefunga ponytail. Mwenyezi mtu atufungiki ponytail. Na hiyo watu ufunge ponytail. Kama hujamwamini Yesu Kristo ndani yako, hiyo ponytail yako hata wale wako kwa Hollywood wanafunga. Wanafunga hizo politi hizo kwa Hollywood. Yes. Sasa msifunge politi fungeni ni urembo. Lakini hiyo isiwe ndio wokovu. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Anasema hivyo makusudi ndio wale ambao wanahubiri hivi wasikie kanda watafute. Wanatafute ili niwaambie ndio nikisema hivyo sababu mnadanganya watu. Alright. Bali kuhubiri Kristo mahubiri mavazi. Mimi tazameni ya mendo. Tangu niwe mtu mzima. Alright? Najua suruali, najua kuvaa. Yes. Mimi babao hakuja kuniambia mpaka uvae suruali, mpaka uvae suruali, mpaka uvae suruali. Ah, alinunulia suruali nikavaa. Alikajua mimi mwanaume. Mwanaume. Dada yangu ananunua skati ya kuvaa. Akajua mimi mwanaume. Tukiambiwa tunaenda kanisani Sunday, mimi navaa suruali, yeye anavaa skati yake au rinda. Tunaenda wapi? Kanisani. Si jambo la natural, ni kitu cha kawaida tu. Sasa kama mafunzo hayo nyumbani hakuna, hata kanisani huwezi kuyapata tu. Hata ni kwani tu. Kama kasichana wako amevaa suruali akiwa katoto nyumbani, unakazuiaje kuvaa suruali kanisani? Na kati ndio ulikafunza tangu katiwa kadogo, umekaruka nini? Suruali. Kama mwanaume kitu kadogo. Kwa hiyo akiwa mkubwa mtu anakuja kumwambia unamzuia asiingie kwa ufalme. Hiyo sio shida. Shida ni kweli kuanzia. Alright? Na hapa amekuja Kristo amweke huru, amtoe kwenye hizo shida. Unanipata vizuri? Mungu akubariki sana. Siko kuya justified free. Where we have chosen the ministry of grace. Sema tumechagua huduma ya neema. Na kweli. Ambayo inatokana na Yesu Kristo. Sema useme tu huduma ya neema na kweli mpaka pale imetoka. Mpaka upataje. Alright? Tumechagua huduma ya neema na kweli. Ambayo inatokana na Yesu Kristo. Praise to God. Mtu akuuliza nini mbona umechagua huduma sasa? Ile huduma ambayo tutahudumu na tutahudumiwa. Alright? Huwezi kuhudumia huduma nyingine na huwezi kuhudumu nyingine. Praise to God. Amen. Sababu tumechagua kukupenda sio? Tumechagua huduma ya nini? Ya mvinyo mpya. Sema huduma ya mvinyo mpya. Usitetee mvinyo wa kale. Utapasuka, si chupa mpya. Ndio sababu wanapasuka kwa nini? Ukipasuka msamba. Na hiyo ndio angalia kwenye ni huduma ya kwenye wakati huku huduma ya sasa nitatembeaje mimi? Ndio natembea hivyo. Sasa nitapasuka tu. Nikiteleza kidogo si basi. Lakini ni bwana huduma ya nani ya yenyewe. Hata nikiteleza tu pa yangu ivunjiki. Sababu mebeba wa Olympia. Mbeba ni pati ya mweni. Sasa kwa nini mwambie watu wa mneno, mwambie wa kila mtu ajue tu hapa mikoni nzima. Wakitaka kuja kusikia sikie kama hataki akae. Sio maneno ya kuambia watu si ndio? Kwa huduma tunafuata sio? Na hiyo huduma ndio nataka watu waisikie. Na ndio maana mwambia hapa kuna mahali pa kusikia neno jipya, huduma mpya kuhusu habari yetu ya Yesu Kristo, si ndio? Hatufuati hivi hivi sababu yasemekana hivi katika kitabu cha Luka 5:7 tumeambiwa hivi. Hakuna mtu awezaye kuweka
vinyo mpya tu ndani ya chupa zamani. Chupa hiyo huo vinyo mpya huo utapasua chupa ya zamani. Na itamwa vinyo utamwagika, yani roho atatoka. Huyo roho ambaye amekuja kwako akikuta mambo ni yale ya kizamani, unapasuka roho inatoka. Hallelujah. Na hiyo chupa itaharibika. Si ndio? Lakini anasema sasa nani? Mvinyo mpya, chupa mpya. Si ndio? Kwa hivyo tumechagua makusudi, si kwa makosa. Tumechagua makusudi tena kwamba sisi huduma yetu ni ya mvinyo mpya kwa chupa mpya. Kwa hivyo tumefanywa kuwa wa huduma hodari, alright, walio na uwezo. Tumewezeshwa kuwa wa huduma. Sisi hatupewi na watu, twawezeshwa. Alright, najua kuna tofauti ya kupewa na kuwezeshwa. Kuna wengine amepewa na watu. Kanisa limekaa, limeamua, umeenda college, umepita mitihani yote, unatumwa, unaambiwa basi utakwenda kuwa mhuduma wa huduma ya kanisa. Na ni sawa, maanake ni huduma ya kanisa lao, hawajakosea. Hivyo tuwalaumu, lakini nawaambia wakitaka kuhudumu kwenye huduma hii ambao kuna huduma ya mbinu mpya, huduma ya neema, alright, na ukweli, alright, huduma ya neno lililofunuliwa, hii huwezi kupelekwa shule ya kanisa. Utapelekwa shule ya neno na mwenye neno atakuwa ni mwalimu. Haleluya. Na yeye mwenye neno ni Roho Mtakatifu, anakuja anakufunulia na kukueleza, unaipata, unaitumia. Haleluya. So sisi tumewezeshwa kuwa wenye huduma hii, tumewezeshwa kabisa, ambao tunaambiwa hivi katika kitabu cha Korintho, 2 Corinthians 3:6, ametufanya au kutuwezesha.